Nimesikia yale viongozi wenzangu wamesema, na kwa kweli sote tunakubaliana hatutaki tena siasa chafu ya ukabila na chuki na kutengana. Sisi wote tunataka kutafuta vile tunaweza kutembea pamoja, kila mtu apate nafasi ya kutafuta uongozi, sio kwa misingi ya kabila, lakini kwa misingi ya kuwa na sera ya kubadilisha maisha ya watu wa Kenya. Na nakubaliana ya kwamba sisi wote lazima tutafute tutaenda mbele pamoja namna gani. Tumekubaliana ya kwamba kupitia kwa hiyo njia ya kuleta Wakenya pamoja, sasa tuko na mabadiliko ya katiba. Na Omwami Musalia ameniuliza nikubaliane ya kwamba hii katiba sasa tumalize haraka. Mimi sikatai, lakini it is never too late, my friends, to do the right thing. Why don't we do the right thing? Sasa, wakati tulikuwa Bomas, tuliambiwa masaa imechelewa, meli imeng'oa nanga, mlango imefungwa. Na tukasema hii mlango itafungwa namna gani kama mambo ya Senate haijashughulikiwa, kama mambo ya IBC haijasimamiwa vizuri, kama yale mambo yote tulisema haijasimamiwa vizuri. Tunashukuru ya kwamba haya mambo yamerekebishwa. Si ni kweli? Lazima tuseme ukweli, yamerekebishwa. Lakini kama hatungesema na ile haraka mlikuwa mnatuharakisha, si tungepitisha katiba mbovu? Sasa mimi nawauliza tu, kuna mambo mawili ama ni namna gani jamani? Kuna mambo mawili, na haiwezi kuchukua mwezi, haiwezi hata kuchukua wiki moja. Ni mambo tunaweza kutatua in one day. Mambo tu mangapi? Mawili. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa, tukisema ya kwamba kina mama, kina Elsie huyu ambaye mmemchagua hapa, ati Elsie msimchague ati sasa aende ateuliwe na chama. Sasa hata kama tunadharau hawa wananchi, jameni, why do we want to take the responsibility of electing women reps from the people? Sisi we viongozi tujipatie hiyo kazi, ati tuende tuchague marafiki zetu? Bana, wacha kina mama katika bunge la kitaifa wachaguliwe na wananchi. Ama mnasemaje, wananchi? Sasa si huyu MC mchaguo? Sasa imetokea nini ati inasemekana sasa hamujielewi, hamuwezi kuchagua? Why? All we are saying, let us change. Badala ya sisi kwenda kuteua kina mama 100 na wacha 47 wachaguliwe na wananchi. Ile ingine tunaweza kwenda kuteua kama vyama. It will take very little for us to agree on that. Jambo la pili, na ninashukuru unajua mimi na Musalia, huyu Murunga alikuja kwangu akaniambia, wewe huyu Musalia mimi nataka mfanye kazi na yeye. Na hata huyu Musalia unajua bila alisema kweli. Tunamna hiyo. Sasa jambo la pili, and we are being honest, we are Kenyans, we want the best for all of us, ama namna gani? Jambo la pili tumesema, hawa wananchi wako na akili. Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya, hakuna wajinga tena. Wako na akili, wanaweza kuamua. Sisi tuwaletee maswali,
kwa judiciary tunataka hii, mnakubali ama hamkubali, watatuambia. Kwa senate tunataka hii, mnakubali ama hamkubali, watatuambia. Kwa ugatuzi tunataka hii, mnakubali ama hamtakubali, watatuambia. Lakini msiseme ati hawa wa Kenya watachanganyikiwa. Watachanganyikiwa namna gani? Na sisi wote hapa tumechaguliwa na hao. Na mwananchi akienda kupiga kura anajua atapigia governor, hawezi kuchanganyikiwa. Anajua atapigia senator, anajua atapigia MCA, anajua atapigia women rep, anajua atapigia senator, anajua atapigia rais. Sasa kama hawa wananchi wanaweza kuchagua viti sita mara moja, mnasema hawezi kujibu maswali sita mara moja? My friends, tuache kudharau wananchi bwana. Tuweke heshima. Ama namna gani? Those are very basic things ambaye tunaweza kukubaliana one morning, alafu tuende sote. Wa Kenya hawa wataweza kuchagua vile tutaenda mbele pamoja. Nimesikia Malala, rafiki yangu, ameniambia wewe unachelewesha mambo bwana deputy president, sikutoe mwelekeo. Sasa unajua mimi ni mtu naongoza mahasla, mama mboga, boda boda, nini, watu wa bumbaru, wengine wa mkokoteni. Hawa watu wanasema unajua kusoma kwao ni polepole. So msituharakishe sana, bali mpaka hii mnatuharakisha hiyo. Mko na haraka, mnaenda wapi? Siku ile ingine mlituambia katiba ni sasa. Kama si sasa, ni sasa hivi. Saa hii tena mumekuja, mlango imefungwa, sijui meli imeng'oa nanga. Hii haraka ya kila siku ni ya nini jamani? Si tuongee tu polepole, tungojeani ama namna gani jamani? Please, mimi nawaomba kwa heshima kubwa, mimi nawaomba kwa heshima kubwa, tuheshimiane na tuheshimu hawa wananchi. Sasa unakuja kuwaambia hawa tumesema yes ama tumesema no? Huyu hajasoma, ajui unasema yes nini, ajui unasema no nini. Sijui kama naelewana. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema kuna vile tunaweza kurekebisha ndio Wakenya wote watembee pamoja, and I have said and I will repeat, it is never too late to do the right thing.